na sasa nasikia kuna mkutano mwingine umepangwa KEMU hapa Meru. Ningetarajia Mheshimiwa Kiraitu Murungi awaite awaalike mangavana wengine. Lakini ikiwa ni Mheshimiwa Munya anawaalika au mangavana wengine, Mheshimiwa Munya si gavana. Sasa sijui kama kikao kitakuwa kikao cha governors ama kikao cha viongozi wengine. Na mkutano, mikutano hiyo yote ukifuata vizuri, ni mikutano ya kujaribu kuonyesha kwamba uamuzi wa Honorable Muturi au Mheshimiwa Muturi si uamuzi ambao unapelekana na hao watu wengine. Watu wa Mlima Kenya wameamua na wanaendelea kutangaza uamuzi wao. Kwa vile mnaona kwamba elections zile zime uchaguzi mdogo ule unaendelea, wanaendelea kutangaza ule uamuzi wao kwamba wako kabisa kwa dhati wako nyuma ya naibu wa rais. Ndio nilisema sasa njia ambayo inaonekana ni mzuri na njia ambayo inaweza kufaa Mheshimiwa Justin Muturi ni kufikiria vile wanaweza fanya kazi na Mheshimiwa Ruto.